Jesús. Mimi naweza kupenda venye uko hivi. Hebu jione. Sio unaongea watu wasikie na mimi. Mimi nakwambia naweza kupenda venye uko. Naweza kupenda mimi. Jiangalie mimi. Sasa unaongea watu wasikie. Jiangalie. Ama nikuulize uko na sura nyingine uko nyumbani ama ni hivi tu? Nibune ama unaweza fanya kitu na ni hivi tu? Ama nikupe mapera moja nikupe.